Shida yako? Umeachwa nini? Niko na stress bestie. Za huyu mtu wangu ndio hiyo, hata mwaka ndio imeisha. Hata na rada yangu hataki kunipeleka kwao. we makubwa. Ama mimi si material. Subiri, wewe wife material hivi ama ikaangukia fundi? Kipi kinaendelea? Unajua unafikiria na joke na pesa. Wewe vitu zingine zinakupea stress. Sasa shida ni nini? Mbona asikupeleke? After hiyo miaka yote mmedate then imagine mimi hata nashindwa shida iko wapi ndio. Yaani tuseme nilikuwa najua this December kwa mother in law wewe. Tuko na wewe Nairobi. Hizi ni ndoto wangu. Sasa hata simuelewi because ananipea excuses zenye hata hazina mbele na nyuma. Wacha niache. Na tumedate for that long. Sawa. Na umejaribu kumuulizia shida ni nini? Ananipeleka tu, yani hana anakuambia reason ni mbona hataki muende. Nikishinda nikimuuliza kama kuna tuseme mpango kuhusu hii festive season, ananiambia tu atakuwa busy, na obviously hakuna mtu mwenye akusanya kupewa off hiyo time ya festive season. Kuanzia 25th surely mtu anakuambia kwa busy. Na ni kitu mlikuwa mmepanga? Na tulikuwa tumepanga kutoka kitambo. Sasa mtu kama huyu unaweza ni advice nifanye nini? Hapo mpagumu jamani. Hizo ndo stress zinaniua. Yaani tu hii December nitakuwa peke yangu. Unajua mimi sijazoeana na yeye ati niweze enda nikamuongelesha. Unajua hatujazoeana na yeye kiasi hicho. Alafu tena mambo ya watu wawili. Ashaka. Wewe tulia tu. Maybe atakaa through. Maybe umejaribu kuangalia ama kuna mambo inamsumbua ama na wewe kuna kitu ulifanya. Unajua wewe na wewe laini zako bestie unanijua vizuri. Nisipokuwa na wewe nani? Na kuanga na wewe kila mahali. Mimi utembea na wewe kila mahali. So hebu angalia pia wewe ama kuna kitu ulifanya. Mimi hakuna kitu nimefanya. Mimi nilikuwa nangojea tu wewe niende nipikie mother-in-law nijue brother. Basi wewe usharudishwa soko. Karibu soko. Wewe tulia. Jipe stress. He will come around. Maybe ako na stress ama ako na issues zinamsumbua. Wewe usikimbilie kumcheck. Mpe time. Maybe ako na reasons mbona anaamua hivyo. Usi make up your mind like ati ni kitu haiko. Maybe ako na reasons zake kwa nini hataki muende sasa. Usimpush, mpe time. Sawa, nimesikia. Action. Sasa mchangamke, twende ile place. Wewe tuenda misi. Wewe usinipigie ufala na venye nimepiga luku hivi nimejua tu tunaenda. Wewe ishia. Naona wewe ni mtu wa luku bata. Sasa hizi gani umeanza? Amka ukienda huko utafika uchangamke. Sasa hata ukikaa huko ndio stress zitakupiga. Akienda tu, mimi utaangukia huko mtu mwenye. Wewe na wewe unajua mimi na hii ndo za kunda venye nitaingia.